Water Chirekes. Oh, yeah. Producer Costa. Water Wapo wengi pale chochoro wanakusubiri. Na kuona bwana, kila ninapokuona nimekuona nikikuangalia nakuta kama vile umefanana na yaani umefanana na mi Diamond. Aha. Diamond yule Diamond ambaye mwimba mziki. Aha. Hapo nimeshakuelewa. Na ndio yule aliyeimba na wimbo Simba. Yule aliyeimba na wimbo wa Kadogo. Napenda Kadogo. Oh. Kadogo. Wewe. Yule aliyeimba My sweetie, my number one. My baby, oh, number aha. One. My sweetie, okay. Number one. My baby, oh, number one. Basi, nimeshakufa. Okay. Umemaliza. Okay, Michael Jackson. Sasa hapa ndo nimeshakufahamu kwa wewe Diamond yupi. Kumbe, wewe ndo yule Diamond ambaye kipindi kile uko unachoma sana mkaa. Mwaka jana. Wewe, mimi mwimba bongo flavor. Diamond, Platinum, Dangote. Okay. Ukawa unanipoteza. Okay, sawa. Modewiji, Simba. Aha, sawa. Hapa sasa ndo nimesha kumbuka. Na kumbuka, ndo mwaka jana kama mwezi wa sita kuelekea wa saba. Nilikuwa na ulisifika sana, ulikuwa mganga wa kienyeji pale kijiji. We, mimi mwimba bongo flavor naitwa Diamond Platinum. Aha. Hapo kidogo sasa nimeanza kukupata vizuri. Sasa hapo kidogo nimeshakuelewa. Singo ya my number one. Hapo nikatoa nyimbo ya Kado. Kidogo dogo. Aha, sasa hapo nimeshamaliza. Hata unisafahamu wewe Diamond yupi. Kumbe ndio wewe ambaye Diamond nakumbuka mwaka juzi kidogo ulikamatwa ugoni. Diamond mwimba bongo flavor. Mwimba bongo flavor mshika mic. Sasa hapa nimeshakumbuka. Hapa nimeshakaa sawa. Sasa mimi ndio yule kwenye video zangu wanapenda sana kuweka hivi. Nimemtoa harmonizer. Nikamtoa harmonizer. Sasa hapa nimeshakupa maelezo yote ya nini, nimeshakufahamu. Alafu mimi ndo nina WS Wasafi. Okay. Television na radio. Nikuelekeze mimi sasa kwa sababu tayari hapo nimeshakufahamu. Wewe sasa kumbe nimeshakuwa Diamond yuko. Sasa wewe ni yule Diamond ambaye ulikuwa unabeba sana madumu ya maji unauza madumu ya maji. Unatembesha toroli hivi unapitisha maji maji kwa madumu kwa shilingi 500. Hapo sasa nimeshakufahamu. Kwa vipi bwana? Sasa unafanya shughuli gani sasa hizi? Mimi nakwambia ndugu yangu mimi ni Diamond mwimba mziki, mtu maarufu, msanii mkubwa ambaye Magufuli awe Kikwete, awe huyo rais mwingine, huyo nani, huyo mwenye huyo mnene mwenye kipara anamfahamu. Mwimba bongo flavor. Ngoja nikupe intro. Nina wimbo mpya sasa hizi, sawa? Unaimba hivi. Nenda kamwambie, aha, kwa mimi nampendaye, aha, kama mangororo, aha, na magimbi yako. Sawa. Hapo umeshanikumbusha. Umeshanikumbusha. Diamond huyo kumbe. Sasa wewe kumbe sasa hapa nimeshaku. Kwamba umesema hata habari za Magufuli nini? Kumbe okay. Magufuli. Okay. Kwa kumbe nyumba zote ambazo wanakuwa wanapiga makelele ameibiwa usiku na nilevunjaga Magufuli. Nani mvunja Magufuli? Maana wanalamika sana mtaa huu. Ndio wewe kumbe. Kwa wewe umfahamu Diamond. Hapo tishaka kufahamu sasa kwamba kumbe wewe ndio mvunja Magufuli. Mimi Diamond yupi? Yule mwizi ambaye waga na ana mwanajeshi bege. Afande. Saluti baba. Hey, mama, majirani msaada.